Aura NTV. Na mtazamaji, tukiendeleza mjadala wa mazingira na tabia nchi katika jitihada za kuonyesha kweli, kikosi cha NTV kinakwenda mbali na ndani ya kaunti ya Pokot Magharibi na maeneo ya Trans Nzoia ambapo biashara ya kuchoma makaa imenoga kwa miaka mingi. Wanahabari wetu Jesse Chege na Vera Mora wanatupa taswira ya jinsi biashara hiyo imeacha maandhari kame eneo hilo. Miaka michache iliyopita ndio taswira iliyowakaribisha wengi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mandhari ya kukupendeza ya misitu iliyonawiri, bila shaka hewa safi. Furaha ya wakulima walionufaika na rutuba ya kutosha na kupata mavuno, mvua iliyoshuhudiwa mwaka mzima na mito yenye maji mengi. Ilikuwa fahari kwa mifugo hawa na wenyeji. Na sasa nitakupa taswira inayokupata. Hali halisia. Miaka mingi baadaye tunarejea Pokot Magharibi. Kinachotukaribisha ni moshi hewani. Miti iliyobaki tunaweza kuhesabu kutoka angani. Maana ukataji miti umeongezeka, malisho ya mifugo na ukulima ndani ya misitu. Kikubwa zaidi, iliyokuwa mito imesalia kuwa mitaro mikubwa. Wafugaji walioishi kando kando mwa mito kupata maji kwa urahisi sasa wanalazimika kuhama na mifugo wao, ila mifugo hawajasahau walikokata kiu. Wanarejea mahala hapa lakini juhudi zao bure. Dhahiri hawajapata mvua kwa muda, na sasa wakaazi wanatupa kisa cha mvua ilipoanza kuonyea. Nafikiria ni maisha ya watu sasa imekuwa ngumu. Ndiyo sababu wamegawa mashamba mpaka wamegawa hata mito. Sababu ya maisha yao. Ukiona mali ilikuwa ni mito, hata ungeweza kujua mali ni mito kwa sababu ya msitu. Unanipata? Yaani msitu yenyewe na kuonyesha hiyo ni mito. Lakini baadaye imefiekwa. Iko hii mtindo wanaitanga ngurumo ya kulima huko kwa mtoni na kulima mboga na nini. Paka hiyo nini yote imelimwa, paka hata mashamba imeanza kulimwa wa chemichemi ya maji. Tukazidi kudadisi hali. Biashara iliyovuma hapa ni ya kuchoma makaa. Wake kwa waume ndani ya uliokuwa msitu sasa ni kiwanda cha makaa. Kinachosikitisha, miti michache iliyobaki bado inazidi kukatwa. Pokot Magharibi imeshuhudia machafuko na mizozo ya jamii ambapo wafugaji upigana kwa kutaka kumiliki mito na misitu ili kulisha mifugo. This is especially the case in the arid and semi-arid lands in the northern part of the country where we've seen livestock lost because there's not enough grazing land. We've seen farmers lose their crop to drought, sometimes to floods and even to locust invasion. Kutokana na hali hiyo, wadau mbalimbali wameanza kuchukua hatua za pamoja, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa wanafunzi shuleni kuhusu mabadiliko ya tabianchi na uhifadhi wa mazingira. Kama sasa tunaambiwa mvua inakuja, tuko tunajipanga na mvua, lakini tujui itakuja lini. Tupande vitu kidogo kidogo ili maisha iendelee. Wakati taifa linakamilisha kongamano la tabia nchi la bara la Afrika, wataalamu wanapashana maelezo kuhusu ukame mkubwa unaotarajiwa kusambaa kote katika bara hili. Matokeo mabaya sasa yanaonekana wazi nchini Kenya, ambapo ukosefu wa mvua kwa mwaka mzima umesababisha maafa. Vera Mora, NTV.